chicha, tomo aguerre chumye neuni. Coricha man, tome guión yorunat kinye. Kyogo segue chunga lega chumye tengo tindoni. Cobaten, coimyo nagio al sobeño. Agamoche yo moe, moe, como un colega chumbi. I'll do anything for you. Ringa nayo, ah, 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 ringa nayo,
Nipe kopi ambleke tirije, tuende kazi. Kuja nae, tuende hivi. Tuende hivi. Hapa tu. Ota nione. Haya, tuingiri hapa, tuingiri hapa, tuingiri hapa, kidogo. Vitama tunatuma salami ya siasa, kidogo tu. Haya, shika kichwa lapu, nipe hapa, shika kichwa hapa, nipe hapa. Atiliri. Sioni tuende. Tuende mbele, nipe mbele, tuende. Tembea na ya tu. Ringa na tuone. Nipe DJ. Tuende DJ. Mwala. Kongo igamenya. Nipe mikono hapa, bro, nipe mikono yote mbili hapa.
mkono mrushe juu kidogo mwambie. Hadi hizi hii nipe hapa twende hapa. Nipe hapa. Unamrusha juu sasa. Dadi amefika. Ehe. Dadi amefika. Amejoi dadi amefika nipe. Dadi amefika. Dadi amefika. Aya mabega. Nipe kiuno. Ruka twende. Twende ni nipe hapa kila mtu. Na ukirudi nyumbani jaribu na mtoto utaona. Aya twende nipe. Rusha twende. Nipe twende. Rusha twende. Wacha twende. Nipe twende. Nipe. Alafu 3 2 1 chika twende. Nipe mabega. Twende kiuno wapi? Ruka moja twende. Twende nipe hapa bikega. Nipe sasa kiuno. Ruka moja twende. Twende nipe kichwa. Wapi moja ruka. Ruka twende wapi? Nipe sasa bega. Wapi twende kiuno. Ruka moja twende. Twende alafu pulo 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 pulo. Pulo. Nipe tano. Ngoja kidogo, ngoja MC kidogo tu. Go go, kuna hiyo wimbo mzima mepata, mepata. DJ huko na hiyo wimbo original ndio. Mepata, mepata. Haya tunako. Achili kwa mtu. Pula pula eh. Huyu lazima alisumbua akiwa brenda huyu. Kuna mama alikuwa anakuita pale, anachukua, anaweka, wa. Asante. Hey, thank you for all the things that you're doing for us. We pray and commit to this thing before you as we begin to catch the cake. We pray that we may bless you in Jesus' name. We pray. Amen. Watch out, you want to.
Rivas kidogo.